Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, at-tahuru shatrul iman, tahara ni nusu ya iman, inamaanisha tahara katika vitu viwili kwa pamoja, taharatul hisia wa taharatu almanawiya, utahara wa hisia na utahara wa kimaana. Utahara wa kihisia ni ule ambao unaonekana kwa kuosha viungo vya mwili wako, ukavitakatisha, na kuosha mavazi yako, ukayatakatisha, na ukaosha sehemu na kusafisha sehemu ambayo unafanyia ibada au unapoishi au unapofanyia kazi. Hii itakapokuwa ni safi na ni tahara, ni nusu ya imani. Na maana ya pili ni tahara ya matendo yawe ni masafi. Mtu atakapokuwa ameisafisha itikadi yake, ikawa ni itikadi njema, itikadi safi ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala na kutokumshirikisha na kitu chochote, na akawa ni mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake, na pia akawa ni mwenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumwamini na kumtii na kutufanya ibada kwa mafunzo aliyoyafunza yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawa na matendo mema, na akawa si mwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kuyeepuka madhambi, basi kwa kitendo hichi yeye atakuwa amepata nusu ya imani, kwa sababu ameshajitakasa kimaana na ameshajitakasa kihisia. Hiyo ndio maana ikawa tahara ina nusu, yani ya imani. Na neno alhamdulillah ni neno ambalo limekusanya aina za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukuza kwa sifa zake zote zilizotimia na zilizo kamili. Na kwa neno hili la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, thawabu zake na ujira wake itakuwa ni zenye kujaza uzani wa mema yako. Ni neno jepesi katika kulitamka kwake, na ni neno jepesi katika kulisoma. Haliwezi likakukalifu wala kukugharimu wakati unalitamka, kama ambavyo ni fupi lakini linalo maana kubwa katika namna ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana likawa na malipo makubwa kiasi cha kujaza uzani wa mema yako. Pia tukasema mema siku ya kiyama na matendo ya waja yanapimwa. Matendo ya waja yatakuwa ni yenye kupimwa katika miizani. Hadithi hii inatuthibitishia siku ya kiyama fihi miizani, kunayo miizani ya matendo yetu. Fa in hasana fatuzanu bil hasanati, fa in sayya fatuzanu bis sayyiat. Kama ni mema yatapimwa kuwa ni mema, kama ni maovu yatapimwa kuwa nini? Ni maovu. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ayshati radhiya. Ama yule ambao uzani wa mema yake utakuwa ni mkubwa, atakuwa katika maisha yaliyo ridhio. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Ama yule ambayo uzani wa mema yake utakuwa ni mpungufu, basi atakuwa katika moto wa hawiya. Wa ma adraka ma hiya narun hamia, ayadha billah, ni moto wenye kuunguza na kubagua. Wa subhanallah, na neno subhanallah kwa maana tanziha lillah, ametakasika Allah anil uyubi wa naqais, kunako na kasoro na mapungufu. Allah ametakasika, hana aibu wala hana kasoro ya aina yoyote. Ukisema subhanallah umemaanisha kwamba Allah hana kasoro wala hana mapungufu wala hana aibu ya aina yoyote ya kumwaibisha. Walhamdulillah, na neno hili alhamdulillah, ametakasika Allah au sifa zote njema ni zake Allah. Tamlaani, haya maneno mawili tamlaani au tamlau ma baina samai wal ardh, yanajaza. Kama ingekuwa ni viumbe au yana miili, yangelijaa usawa wa mbingu na nini
na ardhi, kuonesha kwamba haya maneno machache yana malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu ambacho ukiamua sasa, mimi leo hii nitashinda nikiwa nasema subhanallah alhamdulillah, utakuwa na ujira mkubwa katika siku yako ya maisha yako ya kila siku, kuliko na kukaa. Wanasema wanachuoni, dhikrullah tarfaul hasanat tukthirul hasanat, kumtaja Allah kunazidisha mema, wa dhikrun nas taakulul hasanat, na kuwataja watu na kuwazungumza watu kunakula nini? Kunakula mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alghiba, usengenyaji, taakulul hasanat, unakula mema yako, kama taakulu naru alhataba, kama ilivyo moto unavyokula nini, kuni. Ukikoka moto kama umeweka kuni, vile kuni zinavyotafunwa na ule moto, ndio hivyo hivyo wewe unapokuwa unakaa sehemu ukawa unamzungumza ndugu yako, iwe unamzungumza na mambo ambayo kweli yapo au unamzulia, vyovyote hauwezi ukanusurika. Jambo la kumsengenya mtu halimwaji mtu pakavu, linamfanya yeye aingie katika makosa na madhambi. Kwa bora mtu kuzungumza kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, man kana yu'minu billahi falyaqul khairan aw liyasmut, anayemwamini Allah na kuchunga imani yake ikawa ni safi, ajishughulishe na kuzungumza yaliyokuwa ya kheri, au hana afunge mdomo wake nyamaze. Waqulu linnas husna, naongeeni na watu kwa kuzungumza vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kuzungumza yaliyokuwa ni mazuri. Huna la kuzungumza, fasmut, faskut, nyamaza. Kwani hutolaumiwa? Hajapatapo kujilaumu mtu aliyenyamaza, bali huwa wanajilaumu zaidi watu wanaofanya nini? Wanaongea. Kwa hiyo ukifunga mdomo wako, hakuna mtu atakaye kulaumu wala atakaye kutuhumu. Wasalatu nuru, na sala ni nuru kwa yule anayeiswali, iwe ni fardhan au naflan, iwe ni sala ya fardhi au ya sunna, zote ni nuru kwa yule anaye swali. Kama ilivyokuja katika hadithi sina usahihi, lakini wanawachuoni naamini wameisahisha hadithi hii, salatu layl nuru, swala ya usiku ni nuru. Au man arada, mwenye kutaka aamke uso wake ukiwa na nuru, basi akithirishe kusimama usiku, utakuwa uso wako una nuru. Nuru inawezekana isiwe ni nuru ya kuonekana, ikawa ni nuru ya moyo ambao umejawa na fika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na imani na Allah subhanahu wa ta'ala na yaqini, ukawa na huna hofu wala hauna wasiwasi, moyo unajaa nuru, kama ambavyo macho yanakuwa na nuru, masikio na akili inakuwa na nini? Inakuwa na nuru. Swala ina nuru katika aina zote, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakuzuia na maovu na machafu. Haiwezi kuwekea ukuta isipokuwa wewe pale unapokuwa na iswali, inakukinga, inakuepusha kwa kumhofu Allah, nimetoka kuswali, iweje mimi niende kufanya maasi? Muda wa kuwa umeiswali swala hii kwa iman na kwa kutekeleza shuruti zake kama zilivyo, nguzo zake kama zilivyo, nyajibati zake kama zilivyo, na pia ukafuata sunani zake, pamoja na kuambatanisha khushuu na tumaanina, wewe swala hiyo kwako itakuwa ni nini? Itakuwa ni nuru, kama ambavyo swala yenyewe ni yenye kutakasa na kumsafisha mja kutokamana na madhambi na machafu. As-salawatu al-khamsa wal-jumu'atu ila al-jumu'a mukafiratu lima bainahunna ila jitunibati al-kabair, swala tano Ijumaa hadi Ijumaa ni zenye kufuta madhambi ya mja, na huo ni utakaso uliokuwa wa kwanza. Inakutakasia madhambi yako, inakusafisha wewe kuepukana na nini? Na madhambi, inakufutia madhambi. Tayib, wa sadaqatu burhan, na sadaka ni alama ya kuonyesha kwamba wewe ni mja mwema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mali ni kitu kinachopendeza kwenye nafsi ya mja, na kila mwenye mali anaipenda mali yake, la shaka.
Hakuna kitakachokuwa ni chenye kumsukuma akatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni imani ndani ya moyo wake. Kwa hii ni alama, yule mtu anayetoa sadaka mara kwa mara, hii ni alama tosha kwamba huyu mtu ana nini? Ana imani. Na sisi kama binadamu tunahukumiana moja kwa moja kwa dhahiri. Ukimwona mtu ni mutasaddiq, hukumu moja kwa moja kwamba huyu ana nini? Ana imani. Usiingie kwenye moyo wako kaanza kumhukumu kwa hukumu nyingine ambayo haijazungumzwa. Ya kusema labda anajionyesha au anataka umaarufu. La, wewe hukumu moja kwa moja kwamba nini? Ana imani huyo mtu. Hakuna kinachomfanya akatoa mali yake ambayo anaipenda isipokuwa ni imani anayotaraji malipo, inayomsukuma kwa kuwa anataraji malipo kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio ambayo inamfanya aitoe. Kwani kinyume na hapo mabukhala, mabakhili hawaitoi, wala yunfikunaha illa wahum karihun, hawaitoi mali zao isipokuwa na ile hali mioyo yao inafanya nini? Inachukia kwa uzito, kwa kuzongwa, kwa kusukuma. La, ama muumini moja kwa moja anakuwa anaipenda, lakini anatoa, anahisi malipo ambayo atalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni makubwa zaidi kuliko kubakia nayo ile mali. Wasaburu dhia, na subira ni mwangaza ambao ni mwanga au tuseme ni taa ambayo imeangaza moja kwa moja kwa yule ambaye anatoa ile sadaka. Subira ni mwangaza ambao uko kwa yule nani? Yule mwenye nayo. Hawezi kukosa subira isipokuwa hana imani, na haiwezi kawepo subira isipokuwa kwa mwenye imani. Na subira imegawanyika katika hali zake tatu: asaburu fi ta'ati Allah, asaburu fi ma'siyati Allah, asaburu ala aqdari Allahi almu'lima. Subira kwenye kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, subira kwenye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, subira kwenye kadari za Allah zenye kuumiza. Subira katika taa ya Allah ni vipi? Taa za Allah zinahitaji moyo wa kujikaza ndipo ziendee. Mathalan, kuamka asubuhi ambapo mwili ulikuwa umepumzika na ni kipindi ambacho usingizi ndio hasa umekolea vizuri na mwili unahitaji ulale, ukasikia adhana ya alfajiri, kule kujikakamua ukaamka yahitaji subira. Kule kwenda kuyakoga maji au kwenda kuyachukulia maji udhu yahitaji subira. Ni taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuiendea salatu alfajiri yahitaji subira. Siyamu Ramadhani, unaacha vyakula vyako unavyovipenda kwa aina zote, pamoja na kwamba una uwezo, sio kwamba umekosa vinywaji, vyakula, unamwacha mkeo kwa ajili ya kuvumilia taa ya Allah kwenye kutekeleza ni siyamu Ramadhani, kufunga ni Ramadhani. Kwa hiyo hii ni subira kwenye kumtii nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma saburu fi ma'siyati Allah, ni mtu kuyatenga na kuyaweka kando maasiya. Anaweza akayafanya maasiya, na labda inawezekana vishawishi vya kuvifanya, ya kuyafanya yale maasiya viko vingi, lakini anajizuia na anajitenga na yale maasi. Hii ni subira katika kumwasi nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma asaburu fi aqdari Allahi almulima, kuwa na subira kwenye kadari za Allah zenye kuumiza, mtu kupata misiba ya kufiliwa na watu wake wa karibu, vipenzi vyake, amefiliwa na wazazi wake wawili, mathalan baba, mama, kaka, dada, shangazi, akriba, watu wake wa karibu, marafiki zake, yoyote katika watu wake wa karibu, hii ni msiba. Saburu kwenye atadari lahi almulima, mtu amefilisika, mali yake imeharibika, imepotea, alikuwa ni tajiri, alikuwa na magari, kasikia gari imepata ajali, imeteketea kila kitu, gari ina mafuta, gari ina bidhaa, bali gari ina kadha, au kiwanda au chochote katika mali zake zimeharibika, hapa anatakiwa awe na subira kunako na misiba ya nani? Ya Allah. Ni kadari ya Allah, amehukumu hili litokee na hili lifike, lakini hapa anatakana awe na subira. Kwa hiyo wasaburu dhia, subira ni taa yenye kumuongoza yule mwenye nayo. Hatakuwa ni mwenye kutamka maneno yenye kufuru, wala hatakuwa ni mwenye kukata tamaa kwenye kutamka kwake, bali atasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni kwa wa Allah na kwake yeye tumerejea. Ni kama ni mtihani amepata katika jambo, qaddarallahu wa masha faala, amekadiria Allah na alichokitaka amekifanya.
Anaweza akasema amefikwa na msiba mzito, lakini atasema lillahi ma ata wa lahu ma akhadha wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Ni vya Allah alivyovitoa na alivyovichukua pia ni vyake yeye, na kila kitu Allah amekiwekea wakati maalum, ikifika tu hakiwezi kikachelewa. Sasa mtu kama huyo ndiye ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun, hawa ndiyo ambao wana salawatu min rabbihim maghfira na rahma. Maghfira imekuja ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, imekuja mbili hapa ya ulaika alaihim salawatu inakuwa ni maghfira, ama rahma inakuwa ni kuhurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kulipwa janna na kuto kuingizwa katika wale wanaostahiki adhabu. Wal Qur'anu hujjatun laka au alaika. Hichi ndio kipengele ambapo tulikuwa tumekomea, hatukukielezea na hatukukifafanua. Al Qur'anu hujjatun laka au alaika, al Qur'an alladhi anzalahu Allahu ala rasulihi sallallahu alayhi wa sallam lihidayati an-nasi wa bayani al-haqqi min al-batil. Hii Qur'ani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni maneno ya Allah, kalamullah, al-munazzal min Allah an tariq Jibril alayhi salam ila nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lafdan wa ma'na. Ni maneno ya Allah yaliyoteremshwa kutoka kwa Allah kupitia Jibril alayhi salam kuja kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni maneno yenyewe na maana na herufi zake, yote yametoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Almutaabbad bitilawatihi, yanayofanywa ibada kwa kusomwa kwake, na ni muujiza. Qur'ani ni muujiza. Alkhalida tena ni muujiza wa milele, hajapatapo yeyote ambaye ameweza kuichallenge Qur'ani au kuishinda Qur'ani. Walikuwepo mabingwa wa Qur'ani, Al-Walid bin al-Mughira, yeye ndio kwa maneno yake alivyoisikiliza Qur'ani akasema inna a'laha lamughda lamughda, Al-Qur'ani ya'lu wa la yughli wala yu'la alayhi. Qur'ani ni maneno ambayo yako juu wala hayawezi yakawa yakajiwa juu na kitu chochote. Ameisifia kwa upeo wa juu wa kuisifu nini? Qur'an. Na yeye alikuwa ni katika bingwa wanaotegemewa na Makuraishi katika lugha ya Kiarabu, hadi wakamwambia sema maneno yoyote yale ambayo yanaweza yakakrash maneno yako hayo uliyoisifia nini? Qur'an, kwa sababu kwa maneno yako haya tutawakosa watu wote wataingia na kuifuata Qur'ani ya Muhammad. Lakini mwisho akafakara wa qaddara wa kutila kaifa qaddara thumma nadhara, kisha akasema innahu qawlun yu'thar, ni maneno ambayo ukiyasikia yanafanya nini? Yanakuathiri, yanakupumbaza na kukutia uchawi, unaweza ukalopoka kitu chochote. Hilo ndilo alivyoweza kubadilisha maneno yake, lakini haiwezi kubadilisha uhalisia wa Qur'an. Ni maneno ambayo yameteremshwa kwa mtume Muhammad lihidayati nas, kwa ajili ya kuwaongoza watu, wa bayani alhaqi, na kubainisha haki kunako na batili. In amilta bihi sara hujjatan laka inda Allahi yawma alqiyama, indapo utaifanyia kazi maneno haya yatakuwa ni hoja ya kukutetea kwa wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in taraktahu sara hujjatan alayka, indapo utaipa mgongo Qur'ani. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyama a'ma qala lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha fakadhalika alyawma tunsa. Wewe ukiipa mgongo Qur'ani, nawe Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mgongo siku ya kiyama, atakufufua ukiwa ni kipofu, utalalamika na utaanza kuzungumza, kwa nini umenifufua nikiwa mimi nini?
kipofu, Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu, wewe umeyapa mgongo maneno yetu, ukayapuza, na sisi tutakupuza leo hii. Wakadhalika liyoma tunsa, na wewe siku ya leo unafanya nini? Fa inna lahu maisha tandanka, utaanza kupata ufedheha hapa duniani, na siku ya kiyama utaanza kupata fedheha ya maisha mabaya zaidi. Fa in taraktahu sara hujjatan alayka, kama utaiacha Qur'ani itakuwa ni yenye kukufedhehesha siku ya kiyama. Walaysa laka udhurun fi adami al-amali bima jaa fi al-Qur'an, wala hakuna yeyote atakayekuwa na udhuru wa kwamba mimi sikuifanyia kazi Qur'ani kwa sababu labda nina udhu kadha wa kadha. La, wewe usipoifanyia Qur'ani kazi ujue kwamba kuna udhuru, na matokeo yake utaenda kuadhibiwa kwa hilo. Lianna al-Qur'ana jaaka, kwa sababu Qur'ani imekujia uliko, hakuna sehemu ambapo haijafika Qur'ani. Fa huwa yutla fil masajidi wa fil majalis, Qur'ani inasomwa sehemu zote, katika misikiti yote, khamsu salawati fil yawmin wa layla, sala tano zote unasoma Qur'ani, jaharan wa sirra, nyakati za kudhihirisha inadhihirishwa, nyakati za siri inasoma kwa siri. Wa fil khutabi ala al manabir, hata kwenye hutuba za Ijumaa mimbarini Qur'ani inasomwa. Kwa hiyo hauna hoja ya kujitetea. Kwenye mihadhara inasomwa Qur'ani, huna hoja ya kusema kwamba mimi sikuisikia Qur'ani. Wa fil idha'at, na leo hii kumeshatangaa usomaji wa Qur'ani hadi katika vyombo vya habari, iwe ni redio, iwe ni TV, iwe ni mitandao ya kijamii, sijui Instagram, sijui Twitter, sijui YouTube, sijui TikTok, sijui Telegram, sijui wapi, kote kuna kumejawa na Qur'ani. Hadi leo hii tumeletewa na hizi display ambazo leo hii zinawashwa muda wote, zina play nini? Qur'an. Kwenye simu yako unaweza ukadownload program ya nini? Ya Qur'an, ukapata na tafsiri yake moja kwa moja kwa lugha unayoitaka wewe mwenyewe, kulingana na nini? Na lugha yako ambayo ipo katika taifa lako. Hauna udhuru wa wewe kusema kwamba sijafikiwa na ujumbe wa nini? Wa Qur'an. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa laqad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikri fahal min mudakkir, tumeiepesisha Qur'ani kusomwa, je kunaye anayepata mazingatio? Allah subhanahu wa ta'ala, kad yassara al-Qur'ana 'ala al-kull, Allah ameiepesisha Qur'ani kwa kila mmoja. Leo hii mpaka hadi walemavu wa vinywa wanaweza kusoma ni Qur'ani. Wangapi walemavu wa kutamka mabubu wanasoma kwa nini? Kwa mikono. Wangapi leo hii wana ulimi wenye matatizo na bado wanaisoma ni Qur'ani? Je, wewe ambao ni mzima wa kinywa wa ulimi hautakuwa na udhuru wa kusema kwamba mimi siwezi kuisoma Qur'an? Fala tazalu tara al-mushaf, misahafu imejaa misikitini, imejaa majumbani, imejaa katika mataasisi yanayoshughulikia dini. Wala tazalu tasma'u al-qari'u, wasomaji wa Qur'ani leo hii wamejaa kila kona. Wala tazalu taqra'u anta, na wewe pia unaweza. Faqad balaghaka al-Qur'an, imeshakufikia Qur'ani. Falaisa li ahadin udhrun yawma al-qiyamati an yaqula ma amiltu wa ma balaghaniya shay ma alimtu, hakuna yeyote atakayesema mimi sijui chochote kuhusu Qur'an wala haijanifikia kitu chochote. Hakuna atakayesema hivyo, kwa sababu kila mmoja amefikiwa na nini? Na ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qad kanat ayati tutla alaykum fakuntum ala aqabikum tankisun, Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia wale wanaoipuuza Qur'ani leo hii, hakika zilikuwa aya zetu zikisomwa juu yenu na nyinyi mlikuwa mnaipa mgongo Qur'ani. Fal Qur'an hujjatan laka in amilta bihi, Qur'ani ni utetezi ukiifanyia kazi. Au hujjatan alayka in taraktahu wa lam ta'mal bihi, ikiwa utaiacha basi itakufunga na itakutia hatiani kama wewe utakuwa ni mwenye kuipuza bila ya kuifanyia kazi. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume katika maneno ya hadithi hii amesema, kullu nnasi yahdu, watu wote hutoka asubuhi. Labda uwe unaumwa, uwe una matatizo, uwe siku hiyo umeazimia kwamba mimi leo nashinda wapi,
nyumbani, lakini asilimia ya maisha ya binadamu ni kutoka na kurudi. Huwa dhahibun sabahan min albuyut, watu wote hutoka asubuhi majumbani mwao. Fannasu yakhurujuna min albuyut awwal an-nahar, watu hutoka mapema asubuhi katika majumba yao. Aina ya dhahabun, wapi wanakoelekea? Yadhhabuna ila amalihim, jawabu ni kwamba wanaenda katika shughuli zao za kila siku. Imma bai'an, iwe ni kazi ya kuuza, au shira, kazi ya kununua, wa imma wadhifa, kazi ya kuajiriwa. Laisa hunaka ahadun yajlisu fil baiti illa maridun aw an-nisa, hakuna anayekaa nyumbani, imma awe ni mgonjwa au awe ni yule ambayo amezuiliwa, hajapewa ruhusa na mume wake. Amma rajulu fa inahu yakhruju wala yabqa fil baiti illa idha sara maridan aw harima, ama mwanaume kawaida huwa ni mwenye kutoka, hawezi kubaki nyumbani isipokuwa kuwe na ishu maalum. Wa khuruju al-abid min baitihi, wa khuruju al-abid min baitihi imma an yuqi'ahu fi sharri wa imma an yuqi'ahu fil khair, na kutoka mtu nyumbani kwake ima akafanye la shari au akafanye lililo kuwa la kheri. Yani unaenda kukichuma kule, ni kheri au ni nini au ni shari. Fa in dhahaba ila talabi alilm wa ila fi'li ta'at fa innahu yaksibu khayra, kama anatoka kwenda kutafuta elimu na kwenda kufanya amali njema, huyu anaenda kuchuma kheri. Wa in dhahaba ila almaasi wa sayyiati wa shururi wal fitan fa innahu yaksibu sharra, kama anatoka kwa ajili ya kwenda maasi na mambo maovu na shari na fitna, basi yakumbuke kwamba nafahamu vyema huwa yeye anaenda kuchuma shari. Fa huwa bighuduwihi wa dhahabihi min baitihi imma an yadhhaba ila khairin wa imma an yadhhaba ila shar, kutoka kwake mapema nyumbani kwake, imma anatoka kwenda kuitafuta khairi au anatoka kwenda kuitafuta shari. Qala Mtume SAW akasema, fabai'u nafsahu famu'tiquha au mubiquha, mwenye kuuza nafsi yake inaweza akawa ndio anaikomboa, au mwenye kuifanyia biashara nafsi yake inawezekana biashara yenyewe ya kuikomboa au biashara yenyewe ya kufanya nini, ya kuiuza. Faminan nasi man yuwaffiquhu Allahu fayu'tiqu nafsahu bil istighfari wa tauba wa rujuu ila Allah, wapo katika watu wanaoamka asubuhi ile asubuhi yake ikawa ni mwenye kuitumia kwenye kufanya istighfari na kutubia kwa Allah na kurejea kwa Allah na kujutia. Wa minhum man yarkan ila almaasi washururi walfitani fayubiqu nafsahu, yupo ambao anabakia na madhambi, anabakia na maovu, anabakia na shari na kufanya mambo ya fitna, anakuwa ni mwenye kuitia nafsi yake kwenye nini, kwenye maangamivu. Yuhulikuha falinsanu fi khurujihi fi sabahi ila amali la yakhulu min ahadi amrain, hivyo basi mtu anapotoka asubuhi hawezi kuepukana na moja mambo mawili, imma an yu'tika nafsahu, imma ukaikomboe nafsi yako, wa imma an yubiqaha, imma ukaenda kuifanya nafsi yako kuwa nini, ni mtumwa. Fa'ala almuslim an yatadhakkara hadha, Muislamu siku zote anatakana kila akiamka asubuhi aweze kulikumbuka hili. Na viungo vyako asubuhi huwa vinanadi kuiambia nafsi yako, ewe nafsi, ewe nafsi, ewe nafsi, kika sisi tu, wewe ni dhamana yetu, ikiwa utatamani vilivyokuwa vya shari utatuangamiza, na ikiwa utaenda katika vya kheri basi utakuwa umetuokoa. Kwa wewe kila asubuhi ukiamka unatakana uiambie nafsi yako na uielekeze, ewe nafsi umeamka, hakika kuvumilia njaa ni rahisi kuliko kuvumilia adhabu ya moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kuvumilia na kustahamili kwa kuyeepuka maasi ni jambo jepesi na ni rahisi kuliko kudumbukia katika maasi na ukaenda kuadhibiwa katika moto wa Jahannam. Kwani utakapokuwa umeingia, umeianza siku yako na umeikusudia siku yako katika kuchafua ukurasa wako wa mema yako kwenda kufanya madhambi, moja kwa moja wewe umeshaanza kujiangalia makazi katika makazi ya moto wa Jahannam.
Na unapokuwa umedhamiria kufanya kheri katika siku yako, ujue kwamba wewe umeshajikomboa na kujiweka kujiandalia makazi katika makazi ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hilo natakikana ulizingatie kila unapokuwa umeamka asubuhi. Kila unapoamka, kila muislamu huwa ima awe ni mwenye kuitetea nafsi yako, nafsi yake, au huwa ni mwenye kuiangamiza nafsi yake kwa yeye Muhammad, kwa yeye mwenyewe. Fahadha hadithun jami'u li khisalil khair. Ukirudi, hadithi hii ni hadithi iliyokusanya vipengele vyote vya kheri. Wa muhadhirun min khisali shar, na ni yenye kututahadharisha na vipengele vya nini, vya shari. Wewe tizama tu hadithi mwanzoni ilivyoanza. Hadithi inazungumzia ni tahara aina zote mbili, ya kihisia na kimaana. Ya kihisia ni ya mwili na viungo vya moyo, na viungo vya moyo vya mwili na mavazi na sehemu unapoishi, na pia maneno mazuri ambayo yanakupatia ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na pia ibada ambayo itakufanya wewe uwe na nuru, na ibada ambayo itakufanya wewe uwe ni mwenye kupata malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo sadaka, subira, na kuisoma Qur'ani kuwa ni yenye kukutetea wewe siku ya kiyama, na ikakutahadharisha kila siku kiamka wewe uwe na tahadhari na matendo yako utakayoyafanya. Ima ujiokoe, ima ujiangamize. Kwa hadithi hii imekusanya aina ya matendo yaliyokuwa ni mema ya kufanya, na imetutahadharisha na matendo ya shari tuyaepuke. Huwa manhajun adhimu lilmuslim yasiru alayhi fi hayati, ndio syllabus au ndio utaratibu ambao muislamu anatakikana aishi nao na adumu nao katika maisha yake ya kila siku. Uyufakiru fi hayatihi fi najatihi, na muislamu anatakana atafakari vipi ataokoka yeye hapa duniani na kwenda katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi anjala lana majalan wasi'a lifi'li lkhair, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea milango ya kuitafuta kheri. Wa idha qarafa al-'abdu dhanban ja'ala Allahu lahu majalan wasi'a litawba, kama ambavyo pia Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja ambaye amedumbukia akafanya dhambi, Allah amempa mlango wa kutubia, tena mlango mpana, muda wa kuwa. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika kupitia kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Allah, inna Allah yaftahu bab tauba. Allah subhanahu wa ta'ala hufungua mlango wa tauba kila asubuhi ili atubie mtu aliyefanya dhambi usiku, na hufungua mlango wa tauba jioni ili atubie mtu aliyefanya dhambi mchana. Kwa mlango wa tauba kwa yule aliyemkosea Allah subhanahu wa ta'ala uko wazi, wala miwajiluhu bila ukuba, na Allah subhanahu wa ta'ala hajatuwekea utaratibu wa kutufatizia na adhabu pale pale tunapokuwa tumemkosea, bali ametupa muhula, ametupa nafasi ya kujitafakari, nafasi ya kutubia, nafasi ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukajutia na ukaachana na dhambi unayoifanya. Wa atahu muhlan wal qudra, na si tu umepewa nafasi, umepewa na uwezo wa wewe kujitetea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutubia. Fali yanzuru al-'abdu ila nafsihi hal yuhlikuha au yumkidhuha, mtu kila mwenye akili timamu ajitizame, je, yeye ni katika fungu la wale wanaoiokoa nafsi yake au wale ambao wanaziangamiza nafsi zao, biafalihi wa tasarufatihi, kwa matendo yake na namna ya tasarufati zake za kila siku asubuhi na mchana. Hii ni hadithi ambayo tumeimalizia kwa namna hii, lakini kunayo hadithi ndefu sana hapa ambako kwa urefu wake tutaishilizia kuisoma kwa kusoma pasipo kuifafanua, lakini darsa inayofuata biidhinillahi tabaraka wa taala tutakuja kuifafanua kipengele hadi kipengele. Tuisome hadithi hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhadithu Rabi'u wal 20. An Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu. Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu.
عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهديكم يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد ما نقص ذلك من ملكي شيئا يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر إذا أدخل البحر يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه رواه مسلم كتبه أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه kutoka kwa mtume wa Allah kwa kile anachokipokea kutoka kwa Mola wake Azza wa Jalla annahu qala hakika amesema Allah ya ibadi enyi waja wangu inni haramtu dhulma ala nafsi
hakika mimi nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nimefanya dhulma baina yenu kuwa ni haramu. Fala tadhalamu, kamwe msidhulumiane. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dhalun illa man hadaituhu, wote ni wenye kupotea isipokuwa yule niliyomwongoza. Fastahduni ahdikum, tafuteni kuongoka kutoka kwangu nitakuongozeni. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu, wote ni wenye njaa isipokuwa yule niliyomlisha. Fastatu'imuni ut'imukum, tafuteni chakula kwangu mimi nanyi nami nitakulisheni. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum 'arin, wote hamna nguo. Illa man kasautuhu, isipokuwa yule niliyomvisha. Fastaksuni aksikum, tafuteni mavazi kutoka kwangu nami nitakuvisheni. Ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna billayli wan nahar, nyinyi ni wenye kukosea usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi ni mwenye kusamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, nitakeni mimi msamaha nami nitakusameheni. Ya ibadi, enyi waja wangu, innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni, hamtofika kufanya madhara eti haya madhara yakanifika mimi. Walan tablughu naf'i fatanfa'uni, na kwamba hamwezi mkafanya manufaa yakaninufaisha mimi. Ya ibadi, enyi waja wangu, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, lau angelikupatikana wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu katika binadamu na katika majini. Kanu ala asqa qalbi rajulin wahidan, wote wakawa kwenye uchamungu wa mtu mmoja katika level moja ya hali ya juu, huo uchamungu wenu ma zada dhalika fi mulki shay'a, usingeniongozea chochote katika ufalme wangu. Ya ibadi, enyi waja wangu, law anna awwalakum, enge ilikuwa wa mwanzo wenu. Wa akhirakum, wa mwisho wenu. Wa insakum, binadamu wenu. Wa jinnakum, na majini wenu. Kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin, wakawa wote kwenye uovu na madhambi ya mtu mmoja kwenye levo moja. Ma nakasa dhalika min mulki shay'a, huo uovu wenu usingenipunguzia ufalme wangu chochote. Ya ibadi, enyi waja wangu, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, lau angelikuwa wa mwanzo wenu wa mwisho wenu binadamu wenu na jini wenu. Qamu fi sa'idin wahidin, wakasimama kwenye mlima mmoja. Fasaaluni, wote kwa pamoja wakaniomba. Fa'ataitu kulla insanin mas'alatahu, nikampa kila mmoja ombi lake. Ma naqasa dhalika mimma indi, kisinge yale maombi yenu yasingelipunguza chochote katika vile ninavyovimiliki. Illa kama yankusul mikhyatu idha udkhila albahar, isipokuwa ni sawa na sindano kuingizwa bahari na ikatoa chochote itakachotoa kwenye bahari, ni sawa na nyinyi mtakavyoomba kwa pamoja. Ya ibadi, inama hiya a'malukum uhsiha lakum, ni matendo yenu tu pekee ndio ambao ninayahesabu. Thumma wafiha iyaha, kisha nitakulipeni kutokamana na hayo matendo. Faman wajada khairan falyahmadillah, atakaye kuta malipo ya khairi na amhimidi Allah. Waman wajada ghaira dhalika, na atakaye pata malipo yasiyokuwa ya khairi. Fala yalumanna illa nafsahu, kamwe asilaumu isipokuwa ailaumu nafsi yake. Hadithi ya mipokea Imam Muslim nambari 2575. Tusikilize adhana, alafu kisha tutaendelea inshallah.